ndugu zangu ambao tumetakia heri na fanaka za kufanya mtihani. Mimi sasa mimi na swali moja kwa Babsudi. Uliza. Hivi Babsudi ukuulizeje? Mtihani kila mtu atapita anayefanya promo? Watapita wote. Wale waliofanya mtihani wa shule ya msingi watapita wote. Kabisa? Watafaulu. Na primary? Oh, primary ndio msingi watapita. Wale wa sekondari pia watapita. Ala, pako nifahamu zako kasahau msingi na primary. Sasa mtihani gani ambao mtu anaweza shindwa kupita? Mtihani wa ndoa. Wajua ni tatizo ukiniambia mtihani wa ndoa, mimi najua kwamba unapewa cheti kwanza. Ndio, wana mtihani wa mgumu. Hii mtihani wengine wa primary na wa secondary huu unasoma, baada ya kushabaza mtihani ndio unapewa cheti. Lakini ndoa siku ya kwanza tu kabidhiwa cheti chako. Ukajipange. Na ndio mtihani mgumu wetu. Masomo ya kila aina utakuta huko. Tena mbona uko tarajia ba? Jamani, kwa ndugu zangu someni kwa bidii.